You're running mad. Lavina Koth. Lavina Koth. Listen, Lavina Koth. Let me give you this platform. Please. Maybe you're working in Madare and you're confusing me with your boyfriend in Madare who has not taken the medicine. But let me tell you, for free. Mamake hivi episiotomy, mamake akamwambia si buoga. Nonsense. What is this? Nonsense. Daktari nishona. Mama, ungependa tuite mtoto nani? Huyo. Hata usipee jina mbili. Ai. Afadhali ule wa kwanza msichana alizaliwa. Sibuoga. Ita hee Sibuoga. Akaitwa Sibuoga. So Sibuoga. I'm sorry friend. Musina ubaya Sibuoga. Nako ya anzo kali hivi. Aya, huyu nani anaongea Kiluya? Hi. Nako ya anzo wako langa bila. You're running mad. Lavina Koth. Lavina Koth. Listen, Lavina Koth. Let me give you this platform. Please, maybe you're working in Madare and you're confusing me with your boyfriend in Madare who has not taken the medicine. But let me tell you, for free, you might bleach to look like Vera Sidika.
ufanye the right thing, because hata ukiwaambia every time bro hii kitu inaweza kukuletea shida ni kama unapigia mbuzi guitar. Okay, so be very careful, be very careful guys. Yeah, that is what I can tell you, but he's not a bad boy, trust me, he's a very good boy and understanding venye tu za zingine ana lose it, anaanza kufanya vitu zenye they are not acceptable in society. Bro, hizi lavelai kuna kitu moja na misa hapa na sijui umepeleka wapi. Hii lavelai nini yake kwa kitu ya kushikilia hapa? I told you guys, you know you are in charge of these things. Mutafute kitu mpate mfix. Because inamaanisha nikiwa na guest siwezi weka hapa hii kitu. Kulikuwa na guest leo. Manzi wa Nairobi ama ni Manzi wa Kibera? Manzi wa Kibera management wana reach out. They want to be hosted about the case of the mzee. Sijui nini ime happen huko. Those are things you're supposed to look into. Mnafaa mwende mwangalie floods. Ziko aje huko kwa you. You guys don't just sit here. Okay. Masilao. Let me invite you here. Masilao anasema panya ya kuuma na kupuliza. Let me. Cheki. Masilao, kwetu kulikuwa na floods, hakuna hata panya moja. Zote zimekufa. Number one. Number two. Tafadhali. Let me not use that word. Just go. Let me not use that word. Nakupenda J. Okay? Miskia, let me not use that word. Niko poa sana. Niko fresh na shukuru Mwenyezi Mungu. Okay. Ah, gym sisi wambie pali naenda. Lakini wanaume, mnacheki. Unaona hizo ni nini zinashika huko? Unajua hizi ni nini? Usikuwa unatembea na vinyama hapa, flappy arms. Yeah? Mali safi. Ukisimama hivi, wacha kuonyesha watu nyondo. Sawa? Buda wacha bangi. The talented, bangi siwezi wacha. Yora ni uongo. Bangi siwezi wacha. Unaona? Wetu ndio utakwambia wacha changa. The talented, changa wachana nayo, hiyo ni bombe wase. Wacha kabisa. Lakini katika kikundi cha bangi, kama natumia akili karibu sana. Kuja ukue Solomon, King Solomon. Akili mtu wangu, eh. Akili mtu wangu. Ndio maana. Gari ya mheshimiwa, gari ya bosi, gari ya presence. Let me show you the Toyota Land Cruiser TX. Just to take a look at Toyota Land Cruiser TX, the 2018. It comes with the steering control. Kila kitu yenye unaweza fanya hapa kwa screen, unafanya hapa kwa steering yako. And it also comes with heated seats. Biliti yangu umepata? Biliti yangu iko wapi? Ya nini? Lighter. Hii ndio gari ya kata, tumeelewana. Hii ndio gari imeshika jana. Lakini umesema una nalo ingine ndio driver man vitingo. Okay. So hiyo nice hizo watu. Alafu madimu, wale mnauza. Ndichungi, mina wambia tu mtu. Najua na shindo nda wambia aje na sina kazi. Mliniuliza kazi. Sina kazi. Manze mjichungi na mjiombe sana wale mnauza. Okay? Ya wende lea kuuza Roscoe. Lakini ujue maragwe sana. Sa hii kunyesha. Ni vizuri wende upande hizo maragwe zimeko. Uze. The farm proceedings. Tabidi kibwenye na niuma nasikia kukupea kamoja. Hebu nione sura yako. Ai. Tes. Hiyo patia to the next person. Kama ni hiyo. Hiyo chukua, enda tu chukue matope hapo nje pale kumenyesha ufanye huko. Ai. Ah. Okay, ai. Let's go. Hiyo zi, thank you. Hiyo ni hilo nasema pass. Bini kuangalia tena up close. Acha ni zoom in up close. Hey. My lord. Hey. Hey. Hey.
I don't want trouble in paradise. Hey. Nataka watu ni confused na Vincent Mboya. Hey. Hey. Apo no. Lord have mercy. Lord have mercy. Lakini si eti wewe si mrembo, wewe ni mrembo. Nashukuru kwa hiyo service yako. Lakini Kenyan Prince anajulikana kwa hii kazi sana. So ukitafuta Kenyan Prince atakusaidia, sawa? 22 million ya chira mkuu imefuatilizia. Umefuatilizia. No, mimi si zifuatilia mambo na pesa bana bro. Pesa zinaua wasee. Okay? King Rosso wacha ujinga. King Rosso fake, wacha hizo mambo za art art. Nitakukula block. Esther. Esther, ni mimi unaita sura kiatu ama unaita huyo dem sura kiatu? Acha nikutafuta. Kwa pio Esther. Esther anasema sura kiatu, acha nimpini. What is your real name? Acha ni mbona unaita mwanzo sura kiatu, acha tukuangalie. Ndio mako poa. Ni venye tu mimi siwezi taka. Let me check out. Kwenye unakaa. Una itana kiatu hapa. Oh no. Oh no. Uliambiwa ni petit. Esther Rihanna. That is what you are told. You are told when petit. Haukuambia una feature forehead kwa piece. Oh no. Esther, go get money. Go get money. Mtu mwenye anaweka bag kwa fridge. Ni kama unahama, unaweka bag za nguo kwa fridge juu. Oh no. Go get a life. Sawa. Go get a life, Esther. But anyway, sisemi kwa ubaya. Wondering. Please, before ambiwa mtu ana sura, go work on yourself first. Wig haibadilishi sura. Wig, watu vai ya lion, hata uvai ingine, haibadilishi sura. Sawa. Na nimesema hapa mara mingi, tusishindane kukuwa handsome. As a lady, maintain your lane. Be beautiful. Na ukivaa wig, tafadhali, uachane hizi vitu chip chip hizi. Nataka kaa Rihanna, alafu baadaye unakaa kama bosi bori. Oh. Can I pray for you, Esther? You are still broke. Can I pray for you? TWD na mwaga nje juu yako. Wendo ka mwaga uchafu na huko. Kwera. TWD, you're a hero. One day they will realize that. Thank you so much, Gilbert. I thank you. Munge wacha nifike nyumbani. So guys, mzee. Wateni nimeenda time yangu imefika sana na bado dakika 20. It's time for me to go. Okay? Yeah, God our bless. Are you okay? No, I am not. Karibi. Karibi, why are you asking if I'm okay? Nimona niambia wacha mashane. Nimona nilikuambia sikutaki. Ni mara ngapi nitakwambia hivyo?
I've told this lady several times, Nimo, I am not interested. When I will be interested, I will let you know. Karibi. Hi. Hi, how are you, my dear? I'm okay, I'm fine. What's up? No, just worried, Kiasi. No, sikuwe worried. Mi niko fiti na shukuru sa godi kila siku ananipambania na nipigania. Niko poa. Okay, you said your truth. Thank you. There is nothing else we can say apart from the truth. Pole, pole. Niko sawa, niko sawa, usijali mami. Just know you're not alone. Usikuwe na stress at all. Don't stress yourself. No, I'm okay. Mi ateo kesi nimeachana nawe, ni maswali tu za mwisho nimeulizana. Ndiyo, mwenye nataka kupick up from the story and as a pick from there. Yeah, as long as many people wanted to know the truth, we are trying to give us that, so si kila mtu ata understand, but yeah. It's okay, it's okay. Thank you. Usijali. Okay, basi, praying for you. Okay, thank you. Bye. Oi, naonega tu today muruma. Tunaonega huruma, guy. Niko poa. Niko poa. Mwenyezi Mungu anawezesha. Kama siko poa, ndaambia, lakini niko poa. Mashalia, yes, my name is Anthony. Oh, Mashalia amenitumia kadhaa hapa. Mungu akubariki. Kai. Tuimbie kidogo. Sasa niambie wimbo gani before I go. How many minutes? 18 minutes. Bwana sifiwe kabisa, mimi niko na wimbo. Nataka kuimbia watu kwamba inzi na moti ndum ni vitu ambavyo vipatani. Gari. Masijikaze usilie wapenzi. Mimi tarudi nombe kwa Mwenyezi. Azile tabu na njaa. Mzimu mzima mavuno hakuna. Uwe na kosara. Pale mkikosa jakutafuna. Roho yangu nauma. Sijui nitafanya nini. Na pesa sina. Na kwenye na huruma. Bora nende mjini. Kusaka tuma. Kama toto kenililia. Wambie kesho nitarejea. Wadanganye na vibajia. Wambie pipi nitawaretea. Oh. Unaona, kuna kingine hapa kanajita, wacha ni kuambia. Kanajita aje. Unaona demu mwenye nafunganga kitambaa hivi. Bring my hanky. Ili toka. Unaona demu mwenye nafunganga kitambaa hivi, anaitwa nani? Yuni Kelly. Demu anafunganga kitambaa hivi. Bro. Anataka kushindana na Tupac. Yuni Kelly, demu anafunga kitambaa hivi ashindane na Tupac. Eh? Please. Wachana na huyo. Wachana na huyo hata kama umeoa saa hii, go dump her. Sasa, huyo future yake ni either kujoin Mokolino Church. Huyo kwanza unafaa unamuita bro. Ni demu lakini unamwambia bro ni aje mboxe. Sawa sawa. Demu anafunga hivyo kitambaa, nimemuona anaitwa Unikari. Unamwambia bro, uko fiti? Mboxe hapo ama vipi? TV. Oh oh alomai. Light ungekona niona. Kila kila time nakonda na waza. Kama kukupata ndaweza. Jinsi gani kukueleza. Usije nibembeleza. Usinikate utaniumiza. Nakupenda kukutenda sitoweza. Kila time nakonga niyo soni mbae. Sio kama nakosa neno kusema. Oh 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 oh. Niko poa sana Joy. Well, bye. Mifika 15, 5 minutes to go. Bye guys, I love you.